baraza anawaambia sisi kama Wakenya. Mimi nataka kusema hivi ya kwamba kama umenona kili, hakuna siku yenye utawahi fikiria. Kama umenona matako, hakuna siku yenye utawahi fikiria. Kama unafikiria kama matako, hakuna siku yenye utawahi fikiria. Didmus Barasa anatuambia sisi kama Wakenya wenye wako na depression na stress ya kwamba William Samoei Ruto petrol nini diesel imereduce na fuel imereduce, kerosene imereduce, eti sasa anatuambia Mr. William Ruto anafanya kazi. Sisi tumesoma na tunajua vizuri ya kwamba industry iki reduce bei ya nini ya bidhaa, hiyo inamaanisha ya kwamba hata serikali inafaa ku reduce. So asituambie ti William Samoei Ruto ameduce bei ya diesel na fuel na kerosene. Sisi tumejua hizo vitu zimekuwa reduced from industry, na ndio maana sasa William Ruto amekosa option, akasema a reduce hizo vitu. Na mende mwingine hapa nakuja anatuambia eti William Samoei Ruto anafaa kusurf for 5 years. Ambia matako yako bwana. For 50 years. Sisi tumekasirika. Watu kama hawa ndio wako corrupt katika nchi yetu ya Kenya. Sisi tumekasirika na tuko na hasira sana. Hakuna kama mwende wazimu kama Didmus Barasa ana address nation, anasema ataenda parliament apitishe motion yenye nasema William Samoei Ruto asurf for 50 years. Asafu kwa matako yako. Sio sisi. Sisi tumekasirika na tuko na hasira sana. Na wakati huu Didmus Barasa alikuwa anaongea press, ningekuwa hapo slap ningempea. Juu watu wamekasirika. Huyu mtu ni naonanga kona kipengo, naongeza ingine. Mwende wazimu, juu wewe uko na pesa, juu wewe uko na will, juu wewe uko na shift, ndio maana unatuambia hizo vitu. Watu vala bwana na ubalagata mingi. Nikienda kwa mada ingine. Kwa kina William Samoei Ruto. Ndio watu wanagoma eti madaktari kama wajalipwa hawatatoka kwa barabara. Madaktari sahi wameshindwa wafanye nini? Wanataka haki yao. Na William Samoei Ruto anawatumia gun kwa barabara awapige. Watu wenye daktari ni mtu wa kupiga. Daktari ni mtu wa kupiga. William Samoei Ruto wewe mtu wa Narok wewe. Sijui unatokanga wapi? Huyu jamaa ametunyanyasa ya kutosha. Na ndio mimi nasema hata hiyo venye William nani Didmus Barasa anasema huyu jamaa anafaa kusurf for 50 years. Hata atafika 2027. Sasa 50 years itampata wapi? Kama amekufa atasurf kwa Mungu. Hata huyu hawezi enda kwa Mungu. Kwa shetani direct. Juu ametunyanyasa sisi wa Kenya. So, wa Kenya wapewe haki yao. Madaktari wapewe haki yao. Watu kila mtu mwenye anafanya kazi kwa sekta ya William Samoei Ruto wanalia. Walimu wanalia, mapolisi wanalia, lakini polisi alie. Wengine wanalia. So, sisi tunasema, kama wewe ni governor, kama wewe ni mbunge, kama wewe ni senator, kama wewe ni women rep, na una under support what William Samoei Ruto is doing to Kenyans, that is to means that you are a cockroach. You are a premende. Munafaa kutetea wananchi. Amufai kuweka matako zenu wapo na mafuta mmepanga, mmepaka kwa matako inang'aa. Kwanza mimi Sendomanga tuliona huko State House. Na sisi tunajua hapo kwa State House. Maybe kama unakulwa tujui huko. Hakuna kazi yenye William Samoei Ruto unapea huyu mama tena. Huyu mama ndiye alishindwa ile siasa ya Kindiki sahihi yenye yako. Tena anakuja kwa State House ati kwa State House. Eti anataka kazi. Ukipatia huyo mama na kuna magraduate hapa nje wenye wanatafuta kazi. Na kuna watu wenye wanatafuta kazi hapa nje, wenye wamesoma madiploma. Tutakuja hapo kwa State House na tutapiga wewe pamoja na wewe huyo Millicent Omanga. Ako na matako kubwa ndio maana anasikia vizuri. Wenye wanateseka wako na matako flat. Yeye anapaka mafuta. Sisi hatupati mafuta, tunapaka salad ya ndio ya kupika ndio ya kupaka. Yeye anapaka vitu tamu tamu. Na tena anaenda ako na audacity ya kwenda State House. Anaomba kazi. Tunasema mwache kutupima akili. Na nikimalizia, Simbarati tunajua maisha yake kwa tarini. Na tunasema kuanzia leo, kama kuna kitu yenye itafanyikia Simbarati, sisi kama wananchi, sisi kama wa Kenya, it is better we die and we save few. Tutachoma hii nchi. Kama Simbarati atakufa, kama Simbarati atakufa na kitu imguze tu kidogo he. Hivi, nani, Raila, usisumbukane kitu ulifanyia nani. Usimsafirishe kwenda India kumficha. Wacha atembee. Lakini kitu kimguza,
ndio siku hiyo watajua kwa nini umbwa inapeananga mimba kwa umbwa. Asanteni sana.